hivi nilifaulu ama nilifaulu wapi? Kama njoo hivi tutawezana nani? Niko wangu na bu profesori yangu yote wanipatia kazi zinakuwa na sukula masaa. Ndo Amerika hili. Unafika kwanza wanakupatia kazi na sukula masaa. Pole pole tu utabadilisha. Kwangu mimi siwezi fanya hivyo. Nifanye kazi kusukula masaa. Mie. Wajadi. Nikumu naangalia ni mie. Nafanya tu na sukula. Afu batu tu nakuta mimi napanga tu masaa. Napanga tu masaa. Panga tu. Mugongo na sita kunja. Juu kazi kupanga kanjo. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Chapalare. Amerika bachabulake kazi. Hapa tunaishi kibibilia. Asifanya kazi na asile. Mwa. Wewe unapatia kazi unakataa lakini utafanya kazi gani? Mwache bangi. Ukafanya kazi gani wewe? Mimi. Natumika kwa mafuta. Na wewe? Mimi nachapa kazi kule kuna nini? Ile sehemu kule. Kuma bata, nachapa lare kule kuma bata kule. anacheka. Kuna ngela ma computer center. Zinafanya kazi kwa mabati. Uka miaka ngapi hapa? Miaka 10, si ni wa Marekani hivi unaona. Marekani. Yaani hivi tumeshafika. Wewe unakuja unakuwa kazi unaanza kataa. Na wewe? Miaka kama nani hivi? Miaka 12. Unakuja mbele yangu. Vipi ngoja pande waambie. Mimi nilisoma. Unaona hapa? Nilisoma. Sawa? Siwezi fanya makazi ma chicken. Siwezi. Hauwezi toka kule Afrika tena ukiwa fanya kazi za hivi. Hapo hizo zikana tena kwanza waambie. Ngoja kwanza. Uko kwa sheri? Yeah, kwa sheri. Kwa wapi? Kwa sheri tu kwa mama. Na wewe? Ah, mimi niko nayo. Kwa wapi? Kwa mama wa kwetu bana, eh? Yeah. Naona nataka unani mko mama? Wapi tingo kwani waambie bana. Kwa maana ni hiki. Mko mnafuata wengi watu wanawaambia. Sawa. Makonsena kwa ya buri. Kwanza. Haufai kwanza. Kuwa refugee juu wewe ulikuwa refugee mtu akilizaki mtu akilizaki nene hauwezi kuwa refugee ukiwa refugee uzale wa refugee familia yote iko ni ya mukambi manake akili yote itakuwa inafinyiwa tu mkingali ni ile akili ya mukambi hiyo familia hawezi endelee mungu mnaishi tu Amerika lakini bado kukingali tuna mawazo ya mukambi dunia bote mawazo ni kufinyi kia maana hapa ni kutafuta fi mtoto ya hapa Amerika mwenye mtakala naye mtengeneze familia kwa familia nyiko developer. Mimi siwezi kosa kazi tena nikose na bibi wa mzuri. Siwezi vikosa. Si wazungu viko mengi hapa. Kia maana ni hiki. Huko washiriwa. Musikilie kwanza. Huko washiriwa mzuri huko wazungu. Unaenda. Wazungu hawata wakwazi na shiri. Unaenda tu nafika. Baba, mtu mwenye unaenda. Awa rio tu na vina itika. Kwa hawa rio ndio natia mnyuko. Kwa barabara kushiriwa mtu kwa barabara ndio natia. Sinjo pale sasa. Huko bibi wa barabara. Huko bibi wa muo. Kwa takuoa kongolezi wa kweli mzungu bazungu viko tena mzungu au jamaa ni newcomer mimi namuelewa ni newcomer ndio maana mko mnapokea hata masimu mnapigiwa masimu na kwa mara ho amwezi tumia hata mtu mtatoa pesa wapi kama mnafanya kuchike tena wa sheria hapa hapa venye unaenda kufuata na kwenda maringo hii sha mzungu anakuweka hapa mnaenda swimming pool nini kila kitu ndio nakula baby yeah wanaje hata mimi ndio nafuta kwa movie. Sikia sasa, acha na movie. Hapa tuko itazi ni da Amerika. Hapa sio unazoona ni reality. Eko mdoto. Acha kulota, man. Stop dreaming. Hapa ni hapa ni Marekani. Unakuja sisi juu ya mafilm unaona kapana. Hapa ni kufanya kazi. Wewe ukikali kwani kazi. Baba kwanza, hivi Kiingereza yenu hivi mama nyuni nini? Hivi Kiingereza ndio vinafanya akili zenu sikuwe mzuri. Unaona watu wengine jao Kiingereza kama ni hiyo makazi yenu ama nini ya makuku. Mtu unaingia tu mtu mzima na akili yako unaenda WhatsApp unatumia watu maudi mwenye ina maana. Jua mesha shiba makuku yenu, mmekula yenu mahamburger na nyingine. Nini ile nyiko sababu yoga ile? Mapizare ndio nini? Sasa mnataka nini? Ase pizza. Ni pizza. Pizza, man. Ni pizza. Sasa nisha waambia achana hivi vingereza. Hivi ndio vinavyofanya kili ziko mzuri. Mpate mawazo chama, amwezi fanya kitu cha maana huko. Sasa wewe unataka kufanya kazi, utafanya. Mbona unakuwa mkazi unakatala siko daktari sijui nini? Anakatala bwana. Ila daktari yako anataenda Amerika. Rudia basi kwa masomo. Utakiwa kufa na njala huko, utakiwa kufa na njala. Hapa homeless hapa.
Watakulogota mwai mungini. Ili Marekani, msisi tuambia se wei njuu unajua na metodolojia grave kutushinda shime tuko. Sijuu mwami mzungu, sijuu utafanya vya ajabu. Chitu chekala pa madiza na tunatumika badu kumakuku unatumika sijuu wa kumbaba. Lakini hapa, watakutupa inje, bie. Mina kuambia uja ama anampatia income tax ya mwaka uyu mwoy. Utamulogota mbarabara. Utamulogota mbarabara uja ama. Kwa kwanza, lakini vya income tax, miko siri na visiasa. Nivisikia saa huko, munapata mafranga mingi. Munaarivishe mimi siwezi arivisha sasa utapata aina utumike kasi hivi ndio basi utaki kutumika ndio pale sio unatarajia ili kamkani pesa yenyewe utaipata na utumike wewe umeshakata la kazi utatumika utatumika aina kazi unakata hebu profesori yako ndio hii unaanza kufa acha nikwambia chance nikulete hiyo na atakuacha miezi 3 utakufanya kazi baki kuacha hapa ndugu yangu mimi nitakutupa nje au lete yako ya rent nje huko kwa kiongozi na mimi kwangu hautaona kataka hata siku moja. Hautafi. Hakuna mtu mata. Hapa tutakupokea hapa. Katana kazi. Kwa utaona mtu. Eh? Ujamaa. Ujamaa kuna wezi kani. Mimi kama. So, mina mweleo. Ujamaa jafika. Eh? Wewe ni kwanza kukumua. Ama. Maimutia akili. Hapa hivi. Tutatafutana hapa. Tutatana babaye. Hakuna mabijaka na mwingine mwaya mwili. Minda kutupa inje. Bia kuna hivi. Kuna hivi. Kisha. Sinitapenda na mie prana. Nitapenda. Nitapenda wewe utaitu. Nitatuka. Nitatuka nini.